pamoja. So polisi wakatuvamia, nikaanguka, nikaumia mguu, nikateguka. So hapo ndo alipata chance ya kunishika. Wenye walinishika bali walinipeleka hospitali ama police station, wanipeleka kwa nyumba yao. Wanaume watatu na ni polisi na wana gari ya polisi. Kwa nyumba. So wenye walinipeleka kwa nyumba, wakanitibia kwa nyumba, wani wiki wakaninyang'anya simu kila kitu. After nimekuwa sawa wakaniachilia tena. Doreen, I want you to be very specific, okay? Ongea na usifiche. Okay, wait. Uliposhikwa ukapelekwa kwa ile nyumba na askari. Ukupelekwa kwa cell, ulipelekwa kwa nyumba na askari. Let me ask you a very, I know it's going to be painful. Did they sexually abuse you in that house? Of course.